kusanyika kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani kwenu wote. Kristo Mungu aliyejifanya mtu amefika kati yetu ili atuletee uzima na atuonyeshe njia ya uzima wa milele. Katika imani yetu kila mmoja anaalikwa kusikiliza neno la Mungu limsaidie kuishi kikristo, limtayarishe kurithi ufalme wa mbingu, na yeye pia alitangazie wengine ili siku kwa siku mwili wa Kristo ujengwe. Ibada hii takatifu ya misa, kama vile mnajua, ni ibada ya kumshukuru Mungu aliyetuumba, aliyetuita, aliyekubali tumtumikie katika eklesia takatifu, na leo katika utumishi kama askofu miaka 18 inatimilika. Ninajitia mikononi mwa Mungu katika Kristo anijalie nidumu mwaminifu, na nyinyi pia mniombe ili kumchukua Kristo, kumpeleka Kristo kila siku mbele ya kila mtu iwe na maana kwangu na kwenu nyinyi wenye kuniombea na kunisaidia. Tutaungana na jamaa ya Sebakara Zirimwa Bagabo Desire kwa ajili ya marehemu Sebakara Desire, jamaa ya Birindwa Gaudens kwa ajili ya marehemu Birindwa Gaudens, na Josephine Mwabagisha pamoja na Mlinganya Sylvain, jamaa ya Mutuga kwa ajili ya marehemu Mutuga Banywera, Janvier Mutuga, Tizigire Etienne na Evariste, jamaa ya Kamuso Omer kwa ajili ya marehemu Furaha Denise, Hélène Kamoso, Jacques Kamoso na Samuel Muderwa, jamaa ya Aristide Mirindi kwa ajili ya marehemu Igega Mwakabego, Daniel Biringa Nine, na wanaomba mapendo katika jamaa. Jamaa ya Gilbert Mulmoderwa kwa ajili ya marehemu Gilbert Mulmoderwa, na kwa ajili ya marehemu wote wa jamaa. Mama Faida Françoise anaomba tuungane naye kwa ukumbusho wa miaka 5 tangu kifo cha marehemu Bahati Bairika, pia kwa ajili ya marehemu Aline Faida Wani Mubirano, Chikuru Diedone na Clementine na Mavu. Jamaa ya Aristide Babunga kwa ajili ya marehemu baba yao Babunga Aristide. Na kila mmoja na ombi lake la pekee la kumtolea Mungu katika ibada hii, tumuombe kwanza aturumie makosa mbalimbali ambayo tunazidi kuanguka, na inatuma tumtumikie kama inavyofaa tukisema: na muungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atuondolee dhambi zetu zote na kutujalia uzima wa milele.
mbele unaichunga eklesia yako kwa mapendo makuu na kuiongoza kwa misaada mbalimbali. Tunakuomba katika ibada hii takatifu unifanyizie mimi mtumishi wako mnyonge uliyesimika kuwa mchungaji wa taifa lako la diocese hii ya Bukavu niwe mjumbe wa kweli wa Kristo katika kulichunga kundi lake, na unisaidie nifundishe siku kwa siku imani kwa uaminifu, unisimamie katika kukutolea ibada takatifu mbalimbali na utuongoze sisi wote kwa jina lako tukufu. Wewe unayeishi na kutawala popote milele na milele. Pili cha Timotheo. Mwendo wako uongozwe na maneno ya kweli uliyoyasikia kwangu, ukishika imani na mapendo yaliyo katika Kristo Yesu. Ulinde hazina yako bora iliyoaminishwa, ukisaidiwa na Roho Mtakatifu aliyekaa ndani yetu. Wewe basi mwanangu, ukae na nguvu katika neema uliyopewa katika Kristo Yesu. Umesikia mafundisho yangu yenye kuhakikishwa na mashahidi wengi. Basi hayo uaminishwe watu wayaamini, wanaoweza kuyafundisha na wengi. Ujitwike sehemu ya mateso yangu kama askari mwema wa Kristo Yesu. Ndilo neno la Bwana. Heri mtu yule aliyemtumainia Bwana. Heri mtu yule aliyemtumainia Bwana. Barazani kwa wenye mzaa. Heri mtu yule anayemtumainia Bwana. Ila furaha yake katika sheria ya Bwana, anangoa sheria usiku na mchana. Naye ni kama mti uliopandwa kando kando ya mito ya maji, unaotoa matunda wakati wake, wala majani yake hayakauki. Heri mtu anayemtumainia Bwana. Yoyote anayofanya yataongoka. Sivyo walivyo waovu, sivyo ni kama makapi unayopeperushwa upepo. Heri mtu anayemtumainia Bwana. Maana Bwana anatunza njia yao watu wema, lakini njia yao waovu itapotea. Heri mtu anayemtumainia Bwana. Na Yohane. Siku zile
Yesu aliwaambia Wayahudi, ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema anatoa uzima wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara asiye mchungaji wala mwenyeji wa kondoo, akimuona mbwa mwitu anakuja, anawaacha kondoo, anakimbia. Naye mbwa mwitu anawakamata na kuwatawanya. Mtu wa mshahara anakimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala moyo wake haushuruliki na kondoo. Ndimi mchungaji mwema, nawajua kondoo zangu na kondoo zangu wanijua. Vile kama Baba anavyonijua, nami ninamjua Baba, tena natoa uzima wangu kwa ajili ya kondoo. Nina kondoo wengine pia wasio wa zizi hili, nao wale sherti niwaongoze, nao watasikia sauti yangu, na kutakuwa kundi moja na mchungaji mmoja. Tushangilie neno la Bwana. Mnazoea kubarikiwa na kitabu cha Injili kama nafanya misa. Mlikuwa mnachunga ile ile tendo, lakini leo kitabu haiko kitabu cha Injili, kinachotumikishwa kwa baraka. Hii ni lectionnaire, haiko evangeliere. Ndio maana sikubarikia nayo. Apotre anakuwa evangeliste, anakuwa bishop, anakuwa misi vitu gani? Na anafa sema kanisa yangu jina lake fulani. Na kuna wenye kumufuata. Na anavuta wengi. Na anafanya vitu ya kuogopesha. Na tuko tunaangalia. Hakuna yule anayeweza kusema alifanya kanisa yake. Ni Yesu tu. Na Yesu ni Mungu. Alifanya eklesia. Niko mimi naambia wa politisien hizi siku. Habitu. Walitaka terme confession religieuse. Mimi nawaambia eklesia katolika iko confession religieuse. Iko eklesia katolika. Eglise katolika. Baki nite kwa manifestation zao wanasema confession religieuse. Tiendaki. Sababu eklesia katolika haiko kitu. Haikufanyika na mtu. Eklesia katolika ni Kristu. Na Kristu aliye mzima. Huwezi kumchezesha hivi. Ukiishi katika eklesia katolika unakuwa kiungo cha mwili wa Kristu, na mwili wa Kristu aliye mzima milele unapasha kufanya angalisho
ukijua kama mwili ule wa Kristo ni mwili mtakatifu. Alitufundisha katika Injili anasema, mimi ndio mchungaji mwema. Hakuna mwingine. Najua kondoo zangu na kondoo zangu zanijua. Na anayenifuata kwa kuwa Baba anijua, yule naye Baba anamjua na anamletea uzima na uzima wa milele. Tunapasha kuishi ile neno na kuishi katika furaha. Nilikuwa naambia mtu mmoja ya kupita siku mingi, mimi nakuwa nashukuru Mungu kuona nilizaliwaka kwenye eklezia ya Katolika iko domina. Nashukuru kuona wazazi walionizaa walikuwa wa Kristo, nikabatizwa niko mtoto mchanga, sikufanyaga nguvu, nikakomunika niko na miaka 8 pamoja na wengine watoto. Nikaza vichu niko na miaka 12 pamoja na wengine watoto, na ile yote katika eklezia takatifu. Kuna katika ujana wangu nilijikiri, sikuombaka nikuwe Mkristo, sikuombaka nikomunike, sikuombaka nizali. Na kisha nisema kwa kuona yangu, shukrani kwa Mungu kutumikia kama na leo niambie ndugu zangu, pamoja tujikaze. Hasa Ukaristia takatifu inayotulisha kila siku. Leo miaka 18 tangu mule mustadi bazamani wanakumbuka nilipewa utumishi kama askofu. Muda wa ile miaka, kisha miaka 2 bakanifanya arshiveki. Naendelea ile ya 18 yote siku kwa siku kujikaza nisiende mbali yenye tulifundishwa, na hasa kuongoza eklesia. Ni utumishi ya uzito sana. Unapaswa kumtegemea Mungu usiku na mchana, akuangazie usiku na mchana, ufanye yako yote usiku na mchana, kama vile Kristo alituambia, hata mmoja usimpoteze, na utafute wengine wenye kuwa nje ya zizi warudie katika kundi la kondoo za Bwana. Wandugu wapenzi, mtu ni mtu. Dunia kuna mtakatifu, lakini afa kutafuta ile utakatifu siku kwa siku na kujikaza. Niliambia kwa watu siku walinitaya askofu, kila mmoja afanye nguvu kwenye iko eklesia. Ni sisi wote, haiko askofu tu. Eklesia ni kila mmoja wetu, kiungo cha mwili mtukufu wa Kristo. Mukitafuta eklesia ya Bukavu iongozwe mzuri, au besoin kila moya ajisikie kwenye iko responsable. Ujiite tawe peke maroi vya kuongoza eklesia, na ujikaze uiongoze mzuri. Sisi wote tunakuwa tu maroi moya, eklesia itakuwa moya, itatumika limoya na namuna moya kusudi
hata moja wetu asipotee isipokole mwenye shetani anatawala, inakuwa maneno yake. Shukrani yangu leo maina ya 18 yote ni kuona mulinisaidia, muliniombea, mulinipatia beniko na vile lazima, na mimi naendelea kufanya yangu nguvu yote nisikwaze kwaze watu kwa kutafuta vya hii dunia juu binapitaka na haiku juu wanipatiliaka hii fimbo juu ya vile vyote. Mungu kuona mulisaidia eklezi ya Bukavu, tulijaribiwa mingi sitaingia leo, lakini waamini wa Bukavu nguvu mnafanya bidii mko nayo, matendo mnayotenda inatuma eklezi ya Bukavu inajulikana, inaheshimiwa, inapendwa ya kutosha, ni kwa kuwa inajikaza kutangaza Kristo. Maaskofu wengi walipita hapa, wanaona namna mnajihudia, namna mnajitolea, namna mnatumika, wanasema Bukavu kuko eklezia. Hata nonsi alipitaka hapa akasema Bukavu kuko eklezia. Wengi wanashuhudia ile, haiko juu yangu, ni juu ya sisi wote viungo vya mwili wa Kristo. Mubarikiwe sana, tena sana, tena sana. Naendelea, sababu ningali mzima, niliambia kila fois passé, kadiri miaka inapita, msiwaze kama vitu mimi navizoea sasa. Hapana. Vitu ya Mungu haviko vitu ya kuzoea. Usizoee vitu vitakatifu. Kila siku ujue kama ni vitu vipya, unapaswa nyenyekea kusudi vifanye mzuri na mpaka mwisho, sababu kumwisho ndio tunda ya utakatifu inakuwaka. Ujikaze kila siku. Kadiri miaka inapita, kadiri mimi nazeeka, ni kadiri niko na lazima yenu sana kwa kuendelesha Eklezia Katolika ya Bukavu kama inavyofaa. Siku nilipewa upadrisho, kunapita miaka mingi sana, na 38 sasa hii, niliambiaka wa jamaa, musinifete. Kesho musiregrete fete mulifanyaka juu yangu, kama inaharibika. Kidogo muko nao mwikule, akule ya mafere pale, akule ya mainvitation. Mwanapenda kia kumisa premisi ya kuye, mwanapenda ya bakie, munifete siku mina kufu. Kama mina kufa, padiri maana. Ndo yenye mina umbaka. Na leo inakuwa waskofu. Na nye, mwaza nifete leo kama mwanapenda. Mnakula, mnakunwa, mnacheza. 18 ans, mina kuwa adulte dans l'épiscopat. Mwaneza nifete. Mwaneza nilete na mina kula na mina kunyo. Lakini nisileo jino nikalewa ndapatishana hai. Me, minye batakwaka pale siku mina kufa. Mina kufa askofu mzuri katika eklezia. Sikuharibisha mwili wa Kristo, munifete. Takuwa mzuri sana. Ndo umbi yangu hili. Ndo sala zangu zili. Na ndo minajikazaka ni kwa mutaratibu kadiri minaweza kusudi nijue kama mwisho ndo inafa. Munaona leo. Tulipita miaka mbili ya pita na tulifanyaka siku kuu kama hii. Kulikuwa askofu baasa yake wakakia wakaongoza ibada ile siku na mimi nikabakia pembeni kidogo. Leo mnaona hii korali inafika hapa, ni korali ya Kongo mzima. Biko apetisha entre biko na assemblée générale nationale banaifanyia Bukavu par accident. Balipaja kwa Uvira, Mungu akabaleta basema ni muende Bukavu.
wanafika Bukavu, alimwenda misa ya anniversaire ya Monseigneur Maroy, mumwimbie mzuri, mumcheze mzuri na Mungu ambariki. Merci kwenu wangu na penzi. Kama uko kiungo cha mwili wa Kristo, kama wakupatia wakora, uongoze kondoo za Bwana, ufanye mzuri na baraka zako ziongezeke. Zinaongezeka kwa ajili yetu, na mimi nasema tena asante sana kwenu. Ibada hii takatifu ya misa ituongeze sisi wote, kwa kuwa tuko mwili moja na mwili wa Kristo, eklesia moja inaongozwa na Mungu. Wanadamu wasiharibishe na Askofu Maroy asiharibishe. Tasema mingi. Na watakia nyinyi wote pamoja na mimi sikukuu njema ya miaka 18 ya uaskofu. Bwana, ukubali kupokea sadaka hii tunayokutolea kwa ajili ya hii miaka 18 na kutumikia katika eklesia kama askofu. Uliniweka kuwa kohani mkuu katika taifa lako, upende basi kunizajalia fadhila zote za lazima za kitume kwa mafaa ya waamini wako wa diocese hii. Tunakuomba hayo kwa ajili yake Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Bwana awe nanyi. Tuinue mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli yafaa na ni haki, yatupasa na kuleta wokovu, tukushukuru siku zote na popote, e Bwana Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi na wa milele. Kwa wema ulimuumba mtu, naye alipostahili kuhukumiwa, umemkomboa kwa huruma yako katika Kristo Mwokozi wetu. Na kwa ajili yake, malaika wanasifu utukufu wako. Wakaaji wote wa mbingu wanakutukuza. Twakuomba basi ukubali sauti zetu na zao ziungane tena leo kwa kukushangilia tukiimba. Oh.
Twaeni na kuleni wote, kwani hii ni mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo kisha kula akatwana kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni na kunyweni wote, kwani hiki ni kikombe cha damu yangu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hiyo kwa kunikumbuka. Tutangaze fumbo la imani. Tunakuomba na tunakusihi ili tukipokea mwili na damu ya Kristo tuunganishwe na Roho Mtakatifu katika umoja. Uikumbuke Bwana. Ee Bwana, eklesia yako inaenea duniani kote. Uikamilishe katika mapendo pamoja na Papa wetu Francisco, na Arkiaskofu wetu François Xavier Maroi, anayekutukuza na kushukuru kwa siku ya leo, anatimiza miaka 18 tangu umemteua kuwa askofu wa jimbo letu la Bukavu. Mapadri na mashemasi na wote wenye kuitumikia eklesia, wakumbuke pia ndugu zetu waliopata kulana matumaini ya ufufuko, na kwa huruma yako wakumbuke marehemu wote. Kwa pekee tunakutolea wazazi wa baba askofu waliotangulia, wapokee katika mwanga wa utukufu wako. Tunakuomba utuhurumie sisi wote tupate kusharikia uzima wa milele pamoja na Bikira Maria mzazi mtakatifu wa Mungu, na Yosefu mume wake wa usafi bora, na mitume na watakatifu wote waliokupendeza tokea dunia hii, tuweze nasi kukusifu kwa shangwe kuu katika Yesu Kristo mwana wako. Ajili yake. Thank you.
Mchungaji mwema anatakia sisi wote uzima bora na uzima wa milele. Anatolea sisi wote kwa Baba Mungu ili tuweze kuurithi ufalme wa mbingu, akitukumbusha kama tuko jamaa moja, kwa sikukuu tumwite tena katika umoja tukisema: Baba yetu uliye mbinguni, utupatie amani katika siku zetu, ulete amani kwa namna pekee nchini mwetu Kongo, ulete amani kwa namna pekee katika jimbo letu linaloongoza kama arkiaskofu: Butembo, Beni, Goma, wanasumbuka na wanakufa sana, Uvira, wanateswa, mahali pengine mbalimbali katika jimbo linaloliongoza. Utusaidie kwa msaada wa huruma yako, tuepuke dhambi siku zote na tukingwe na masumbuko yote ya mwili kama vile ya roho, maana tunangojea kwa matumaini heri ya kuja kwake Kristo Yesu Mwokozi wetu. Niliwaambia mitume wako, nawaachia amani, nawapa amani yangu. Usiangalie dhambi zetu sisi, lakini imani ya eklesia yako. Ukubali kuijalia amani na umoja kama vile unavyopenda, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe nanyi siku zote. Ndugu wapenzi, katika furaha ya Kristo na kwa sikukuu ya leo, tutakiane amani ya Kristo. Anayeondoa dhambi zetu na dhambi za dunia nzima, heri wote wenye kualikwa hapa kwa karamu yake. Mwili wa Kristo utulinde katika uzima wa milele. Thank you.
lako tulilolisikiliza kwa sikukuu hii ya leo uzidishe zawadi za neema yako katika dioseze yetu kupitia mtumishi wako uliyemteua aongoze, nikitolea ibada hii takatifu ya shukrani. Unifanyizie basi nitimize vizuri kazi ulioniahidi, ulioniaminisha ya kumchunga kondoo zako, tena nipate tuzo la milele ya utumishi mwaminifu. Tunakuomba hayo kwa ajili yake Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Ibada takatifu ya misa, nasema tena asante sana kwa nyinyi wote, si kwa sala tu, lakini kwa mashauri mbalimbali na misaada mbalimbali kwa kupitia utumishi wenu pia katika diocese yetu, na asante kwa ibada hii takatifu ya misa. Mwataniletea pombe asikie sai akui après-midi. Leo kisha hii misa ndaenda kusoma misa panzi huko Kisaverie, mwa alikufia Uvira, na kama vile mnajua simetieri yapo ni pale panzi, mimi napasha fanya misa kumsindikiza. Donc tout en étant en pleine fête d'anniversaire, mimi napasha timiza mapashwa ya baba katika diocese yetu, tukisindikiza yule aliyetutangulia mbinguni. Alikufa na miaka 82, alikuwa mgonjwa. Tunatumainia kama alifanya, Mungu atampokea mbinguni mbio mbio. Hakufa mtoto mdogo, kumbe alikuwa shatumika mingi mwa eklesia ya Bwana. Leo ni siku pia ukumbusho wa kuuawa kwake Kabila. Mnakumbuka fika mdemi de au ensio kule ngambo kule, tunaikumbuka nayo iko ero national, na kesho ni ya Lumumba. Niliomba ba dirigeant ba politique kesho tuchange ile misa yote wote bawili ba ero national, tuwafanyizie misa moja. Haiko leo. Leo ni anniversaire ya kifo ya ule moya, lakini kwa anniversaire ya ordination episkopale yangu. Tukatie episkopa yangu kwanza kisha ili tutaitengeneza. Kumbe kesho kama mnaungana na sisi katika ibada ile ya kuombea nchi yetu, tena kwa namna ya pekee kupitia kifo ya bale bashefu bawili, na hali tunaishi ndani haiwezi kuwa mbaya. Balisema misa ni 9h30. Niliitika kuiongoza sababu ni waero nasionu, na ni mifano ya kujitolea kwa maendeleo ya nchi. Na mimi nakukumbusha kama siku ya Mungu mwai katedral, Monseigneur Emile Mshosho, askofu wa Dungu, atafanya misa yake ya premise hapa kwetu, na katika misa ya premise atapana upadrisho kwa Père Blanc Moya. Kumbe na hapo tuwatie katika sala, na Mungu atuzidishie neema za kila namna, eklesia ibaki alama ya Mungu katikati ya watu hata katika magumu. Na mwisho wa juma tutaenda Kinshasa kwa kuenda kutayarisha mapokeo ya Pape François. Mnajua kama afya yake haiko mzuri sana, lakini kwa anajikaza sana mwanaume tu, mumutie katika sala kufika kwake mwinchi yetu. Kristu atutembelee na tuletee amani yenye kudumu. Na watakia nyinyi wote mchana mwema, na ndugu zangu wa petit chanteur, bon travail ya congrès yenu, muendeleshe mzuri sana na matunda ya nyimbo zenu, comme dit Saint Augustin, qui chante bien prie deux fois, mutuombeye deux fois, na mbarikiwe sana.
nani. Mungu Mwenyezi awabadikie nyinyi wote kwa wema wake na amwange ndani yenu hekima ya wokovu. Siku zote na popote awalishe na mafundisho ya imani na kuwasaidia katika vyote ili mudumu katika matendo matakatifu. Aongoze miguu yenu kumwendea yeye na kuwaonyesha wengine wote njia ya amani na ya mapendo. Baada ya takatifu ya misa, baraka ya Mungu Mwenyezi Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi siku zote. Twende na tudumu katika amani, furaha na mapendo ya Kristo.